Baratisha mkutano wa wanachama wa chama cha TSP ulioandaliwa katika wadi ya Chogoria, jimbo la Mara, kaunti ya Tharaka Nithi. Polisi walitumia vitoa machozi kuwafurusha viongozi waliokuwa wamehudhuria katika mkutano huo. Mkutano huo ulioongozwa na kiongozi wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri na viongozi wengine, Kiunjuri alilaani tukio hilo na kuilaumu serikali akisema ni njama ya kuingiliwa kisiasa. The most important thing that should be noted is that as we are speaking, there are already people who are holding meeting in other places. A house of a member of parliament that's already going on.